السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ndugu zangu watukufu wa Islam, na tumekutana tena katika kipindi hiki cha kuzielezea zile nafsi saba. Na hii leo tuko katika nafsi ya tatu ambayo ni nafsi mulhima. Nafsi ya mwenye kutia hamu, an-nafsul mulhimatun, nafsi ya mwenye kutia hamu, nafsi ya mtu ambaye ana hamu na kila jambo, kila kitu anataka kiwe chake, kila kitu anataka akifikie, kila jambo anataka yeye ndio mwenye kulifanya. Kwa hiyo nafsul mulhima naye ni moja katika nafsi ambazo zinawatesa baadhi ya watu, ima watu wengi sana. Zinawatesaje? Zinawatesa mfano kama kuna baadhi ya watu wana nafsi hizo za hamu, ana hamu ya kila jambo. Mfano kaoa, ameoa mwanamke, baada ya kuishi na yule mwanamke labda kizaa tu, anakuwa hana hamu na yule mwanamke, yule mwanamke naye anakuwa hana hamu na mume wake kwa sababu tayari washapata mtoto. Mama kaamishia mapenzi yote kwa mtoto, baba naye kaamishia mapenzi yote kwa mtoto. Anaona sasa huyu mama, huyu mke wake sasa kazeeka, hafai, anatakiwa atafute chombo kingine. Kwa hiyo mtu kama huyo mwenye tamaa hiyo kama hiyo, anayo nafsul mulhima, na huyo asije akaingia katika kutaka kuongeza mke wakati huyo alionaye bado hajamweza. Anataka kuoa kwa ajili ya tamaa. Kuongeza mke ni sheria imeruhusiwa kabisa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha. Lakini katika prosesi za kuongeza mke isiwe ni sababu ya yeye kwamba hana hamu tena na yule mwanamke, iwe ni sababu ya kuongeza mke wa pili. Kwa hiyo nafsul mulhima hii nayo inatibika vizuri zaidi, lakini kupitia majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafsul mulhima, wewe mwenye nafsi yenye tamaa, unatamani madaraka, unatamani kuwa mwanachuoni mkubwa, unatamani kuwa na wake wengi lakini pasi na kufuata utaratibu, unatamani kuwa na nyumba kubwa, nyumba nzuri, lakini huna kazi ya kukutafutia ya kukupa kipato cha kununulia hizo nyumba ima kujengea, au aidha unatamani kuwa mmoja katika watu ambao wanatoa fatha za kiilmu katika dini, lakini sasa ilmu huna. Ndugu yangu mtukufu Islam, ndugu yangu mtukufu Muislam, basi dili na jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila siku, asubuhi na jioni, ulisome jina hili mara 1000 asubuhi na jioni, kama una nafsu mulhimatun, kama unayo nafsi yenye tamaa, nafsi yenye kutamani vitu usipokuwa na uwezo navyo. Lakini Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, min husni islami mri tarkuhu ma la yani, ni katika uzuri wa mtu Muislam ili uonekane wewe ni mzuri zaidi, kwanza ni kuliacha jambo ambalo halikufaidishi wewe. Kwa hiyo nafsul mulhima inatibiwa kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallah, yeye Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo jina hili linaweza kuitibu nafsul mulhima, nafsi ya mwenye kutia hamu kwa kila jambo unaloliona. Ukiona asali unaitaka, ukiona mwanamke mzuri unamtaka, ukiona nyumba nzuri unaitaka, ukiona cheo kizuri unakitaka, ukiona wanafunzi wameelewa vizuri unatamani wao wako kwako. Kwa hiyo katika moja ya vitu ambavyo huwa vinaua vinaathiri watu wengi sana, wanashindwa kufanya maendeleo yao, ni kuwa na nafsul mulhima. Anakuwa hafanyi maendeleo yake ila anatafuta pesa awe tajiri. Hata katika dua za kuomba hakuna mtu ambaye aliwahi kuomba utajiri, ila tunaomba riziki. Mwenyezi Mungu akupe riziki, yeye anapanga kupe riziki kiasi gani, milioni moja, laki tatu, elfu mbili, elfu ngapi. Kwa hiyo nafsul mulhima, kama utakuwa nayo nafsi ya kutamani tamani, basi dili na jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallah, kila siku kuanzia asubuhi baada ya salatu al-fajr na baada ya salatu al-maghribi, pia
muda wote unaruhusiwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hauzuiliwi. Hii mipango ya kusema kwamba unaanzia asubuhi uje umalizie jioni, huu ni utaratibu uliowekwa. Lakini kuanzia hiyo salatu alfajiri kama una muda, kuanzia mpaka salatu dhuhuri, salatu la asri mpaka hiyo magharibi, ni ruhusa, ukatazwi, ila utaratibu wa kuitoa nafsul mulhima kuanzia asubuhi kutokana na kazi zetu tulizonazo. Lakini pia vile vile katika kazi zako pia hukatazwi kutaja jina la Mwenyezi Mungu, wallah, yeye Mwenyezi Mungu, yeye Mwenyezi Mungu, yeye Mwenyezi Mungu ndiye atakayekuwa ni sababu ya kuitoa nafsul mulhima. Kwa hiyo jina la Mwenyezi Mungu wallah utalitaja, utakuwa unalitaja kila mara kila mara kila mara, hususan baada salatu subhi wa baada salatu almaghribi, mara 1000 utakuwa umeitibu nafsul mulhimatun. Ndugu zangu wa Uislamu, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuelekeza katika hadithi yake ya nzuri kabisa, ambayo ni hadithi mahsusu na inajuliwa, watu wengi sana wanaijua, inna Allaha lam yadha da'an illa wada'a lahu dawa'an, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuweka maradhi ila maradhi yale ameyawekea dawa. Inna Allaha lam yadha da'an illa wada'a lahu dawa'an. Kwa hiyo kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha Mwenyezi Mungu hakuweka maradhi ila maradhi yale ameyawekea dawa, kwa hiyo akasema tadawau ibadallah, tafuteni dawa enye waja wa Mwenyezi Mungu, fanyeni dawa. Kwa hiyo dawa, ukiona una maradhi ya maradhi yale yatafutie dawa, na pia maradhi kama yatapata dawa yake maradhi yale yatapona. Ndugu yangu Muislamu, ni moja kati ya vitu ambavyo tunatakiwa tusaidiane sisi Waislamu, ili kila Muislamu afanye yale ambayo anayataka Mwenyezi Mungu na anayataka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wama alaina illa albalaghul mubin walkamalu lillahi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.